Atukuzwe Bwana, ainuliwe kwa ajili wakati huu. Najua kwamba tuliendelea na somo lile tulikuwa nalo, na ilikuwa ya kwamba leo tutafika katika ubatizaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo before tufike katika ubatizaji wa Roho Mtakatifu, kuna sehemu ambapo tuliachia katika ubatizo wa maji mengi. Kwa hivyo kuna mahali ambapo tuliachia, nitagusia tu kwa haraka ili tukaweze kuingia katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nashukuru Bwana ambaye aliyetuwezesha. Kuna neno moja nilikuja kutambua, wakati unapoona Bwana kinena kitu wanga na sababu, na ukinenda katika hiyo, kuna mahali ambapo Bwana atasite kukuelekeza. Maana nashukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo huu ambapo ilikuja kwamba tukaweze kuenenda kusoma Biblia ama kustadi Biblia. Maana nilipoelekea tulipofika katika kitabu ya Matendo ya Mitume, nilisoma hiyo kitabu hiki, lakini kuna mambo mengi ambapo nilikuja kurealize. Wacha tu kusoma ambapo unaonaga mtu unasoma kwa ajili umefika mahali pale, lakini ninakuja kurealize ya kwamba wakati niliposoma hili kitabu nilikuja kujifunza mambo mengi ambayo imefanya mpaka wa sasa ninazidi kutafakari kitabu hiki, nikisema kwamba laiti ningelishikilia pale mwisho, pale mwanzoni, na nikafuatilia, labda neno hili lingenisaidia mahali. Haleluya! Kwa hivyo kuna mambo mengine ule mtu bado unafuatilia kusoma Biblia hii, usipuuza. Hata kama umebaki nyuma, labda unaweza kuwa nyuma, usijaribu kuacha. Nenda tu na hiyo kitabu na usiruke kwa ajili mimi niko nyuma. Take your time, soma tu ile kitabu ukienda. Hata kama utakuwa unasoma basi chapter 2 peke yake kwa siku, lakini enda polepole, utapata makusudi kwa nini Bwana akatoa ufunuo huo kwamba tukaweze kusoma Biblia hii na tumalize. Haleluya! Maana mimi niko na tunda ambalo ninaona kupitia kusoma Biblia hii na kuenenda kwa kitabu, na sio kusoma tu, lakini kujua ni sababu gani kitabu kikaandikwa, ama ni ufunuo gani ambapo huyu mtu alipatiwa ndipo akaandika. Haleluya! Kwa hivyo nilisaidia katika hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka tukaweze kuzungumza umuhimu wa kubatizwa katika maji mengi. Kuna umuhimu wa kubatizwa katika maji mengi. Maana tulifika tukasema kwamba tukasoma kuhusu maji mengi, lakini kuna umuhimu wakati unapobatizwa katika maji mengi. Kuna umuhimu katika maisha ya kiroho ambaye inaweza fanya kwamba tusije tena tukapuuze. Haleluya! Kwa hivyo tutafungua kitabu chetu katika Warumi 3 mstari, Warumi 6:3 na mstari wa 6. Pale ndio tutapata wakati ambapo unapoona tunapobatizwa katika maji, kuna kitu wanga katika maisha yetu ya kiroho ambaye ni ya maana. Hatufanyi tu hiyo kitendo, lakini tunafanya ni kwa ajili tunaasilisha kitu katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Kwa hivyo tusome Roma 6 mstari wa 3 na mstari wa 6. Utaruka maana sina wakati, nataka tukumalizia pale ndio tuposa tuingie katika funzo ile lingine. Neno la Bwana linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake? 6 inasema, mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Amina. Bwana apewe sifa. Kuna umuhimu wakati ambapo unapoona tunapobatizwa katika maji mingi, na wakati ambapo unabatizwa maji mingi, haubatizwi tu ya kwamba unaenda pale unaenda kuokolewa, lakini kuna kitu ambao unastahili ukaangalie neno hili ambapo litabadilishaje maisha yako. Maana wakati ambapo unabatizwa wala tena unaua ukawaida wako ambapo ulikuwa ndani yake, ama matendo yako ya kale unaiua, unakuwa mtu mpya katika Kristo. Bwana apewe sifa. So wakati unasikia kwamba ni ubatizo, jua kwamba unaenda kuzika yale ambapo matendo yako inatoka mapya ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hii ndio umuhimu wa kubatizwa katika maji mingi, na kufahamu ya kwamba ni kubatizwa hivi, hatubatizwi tu kwa ajili ni desturi. Kuna umuhimu wakati ambapo tunabatizwa. Wakati unatoka katika maji, inaonyesha wewe ni mtu mpya, hauko vile ulikuwa, matendo yako umeyazika, sasa wewe ni mtu mpya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Najua kuna watu wengi hata hapa kanisani ambaye walifuata njia, hata watumishi wa Bwana wakajinyima, wakapelekwa katika maji mingi, lakini kwa ajili hawakufuatilia, wakajua kwamba kule yale mabaya walikuwa nayo ilikuwa inasikwa, wakajitokeza watu wapya, hawakuzingatia jambo hili. Kwa hivyo unaweza batizwa na ukose kuzingatia umuhimu wa kubatizwa na usibadilike, ulimeni vile ulikuwa. Haleluya. Hiyo ya kwamba nilibatizwa, maana watu wengi wanakatalianga kati ya ubatizo. Ukiuliza mtu ulibatizwa kwa nini, anasema mimi najua nilibatizwa katika maji mingi, lakini that important ya kubatizwa hakushika na kusema kwamba wakati nilikuwa nabatizwa wale mambo matendo yale ambapo yalikuwa ya zamani ilikuwa ninaifika, nikatolewa mtu mpya. Hawafahamu ile jambo. Haleluya. That's why ni wachache ambapo walisalisha, wale ambapo walifahamu kwa nini waliangushwa katika maji. Lakini kuna wale waliangushwa lakini walitoka tu hivyo hivyo, yale matendo ambapo walikuwa walitoka tu naye na ile matendo, hawakuacha katika maji, wakachukua ule upya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tusome Mathayo 3:3. Mathayo 3:3. Inasema, kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 3. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yes. Haleluya. Wakati Yesu alipokuwa anabatizwa, wakati alipokuwa anaikwa katika maji, kuna neno ambalo lilinenwa pale ya kwamba tengenezeni mapito yenu. Hilo neno liko na uzito katika maisha ya Mkristo, bila kufahamu ya kwamba neno hili liko na uzito. The way Yesu alibatizwa katika maji,
ndipo akaanza safari. Haleluya! Alikuwa anaasilisha ya kwamba sisi kama watoto wake tutanenda hivyo katika maji, ndiposa tukaanze katika safari ya uokovu katika njia iliyo sawa. Haleluya! Maana sio kubatizwa tu, lakini ni kubadilishwa kutoka yale maisha ambapo ulikuwa ukaingia katika maisha mengine. Hiyo ndiyo inamaanisha kwamba tengeneza mapito yetu. Haleluya! Utengeneze njia yako ya uokovu, isiwe tu ya kwamba mimi nimeokoka na ile hali haujatandaa njia yako ya wokovu. Haleluya! That's why unapata kwamba wakati tuko na ubatizo kama sisi CLC, kuna step wakati tunafuata. Unaweza pata kwamba kuna vitabu mingi ya kwamba Mkristo huyu anapatiwa akaweze kusoma, akaweze kupitia, akaweze kujua hili neno likae ndani yake, akaweze kujifahamu kwa nini anaenda kubatizwa. Haleluya! Sio rahisi upate hapa na kwamba umeamuka tu na tusema kwamba unapelekwa katika maji. Sio rahisi. Tunaweza chukua muda kabla hujapata kwamba tuko na klasi ya ubatizo, kabla hatujasema kwamba tutaenda kubatiza watu labda waseme kwamba labda sisi tulijisahau. Hatujasahau. Tunataka kitu ambapo ikitendeka ikaleta utukufu mbele za Bwana. Haleluya! Kwa hivyo sio rahisi upate kwamba tumeamua tu siku ya leo ama tukupata kwa barabara na tukachukua tunapeleka kwa maji na tufurahia kwamba tulibatiza mtu. No, sio rahisi. Paka kuna sehemu itafuata, paka kuna mtihani utapatiwa. Ukiona kwamba mtumishi wa Bwana anasema kwamba nimeona oni bado ninaomba, kuna sababu. Paka wakati atasikia sauti ya Mungu ya kwamba Bwana anajaribu kumwambia kwamba kuna mtu fulani anahitaji akaweze kupitia mahali hapo. Haleluya! Maana anataka kwamba wakati utakayobatizwa hautabaki chini ulivyo, maana kuna vitabu atainvesti ndani yako ili ukaweze kufanyika kitu cha maana katika CLC. Haleluya! Maana wakati unapopata unabatizwa, tunatarajia kitu fulani, tunatarajia kiungu kingine kipya katika CLC, katika mwili wa Yesu Kristo, ambaye itafanya ufalme huu ikaweze kujengeka, sio jinsi ilikuwa, lakini ionekane leo ingine tofauti. Haleluya! So mtu anaweza sema kwa nini tuko na desturi ambayo tunaangalia? Kuna vile tunasoma mtu, hatutakupeleka tu kwa ajili imefika wakati, hatutakupeleka tu kwa ajili tumeona kwamba wewe umetosha. Qualification fulani. No wanda inafika mahali pale kuna mtihani wanga inasemekana kwamba lazima upitie hapa, upitie hapa, upitie hapa, ndipo ufika katika ubatizo. Haleluya! Maana sio kuwekwa tu kwa maji, bali ni kutengenezwa ukawe kitu ambaye kitafanya mwili wa Yesu Kristo ikaweze kufika leo ingine. Tusome John 13:5. John 13:5. John 13:5. Soma hapo. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Yes. Yesu Kristo wakati alikuwa kuna kitu alikuwa anaonyesha katika wanafunzi wake, na wakati alikuwa anafanya kazi hii, na angalia kitu kwamba pale anatumia maji.
maji, ametafuta maji, ameweka katika mawe. Na nasema hivi kwa ajili gani? Kuna makanisa mengi wanda walikatalia mstari na wakachukua ubatizo kuwa kitu ambayo kina value katika maisha yao. So utapata kwamba wataleta maji, usikie ni batizo. So maji italetwa katika kitu hivi, alafu hiyo kitu utapata kwamba wanachukua wakiweka, wakichora katika uso wa mtu. Bwana apewe sifa. Ni vile walikosa ufunuo, so wakakatalia hiyo mstari, wakajua hiyo ndio njia ambayo ni ya ubatizo, ambayo ni ya upotevu, sio neno la Bwana. Haleluya! Lakini wangepata ufunuo pale, hawangefanya hiyo kitendo, wangefuata njia ya ubatizo kawaida. Maana wakati wanapofanya hivi, wanaona ya kwamba wanabatiza, na Yesu hakuwa anabatiza. Hiyo haikuwa njia. Yesu hakusema pale ninabatiza. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wale wanatumia hiyo kusema kwamba ukikuja ukichorwa kwa uso, nikichukua hiyo maji nikichorwa, wewe unabatizwa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa uko hapa ulichorwa. Angalia, ingia katika hiyo nini, uulize Mungu kwamba Bwana, imefika wakati ambapo nastahili nikaweze kubatizwa katika maji mengi. Haleluya. Maana that was shortcut. Na hii shortcut haitafanya ukaweze kutoka kile Bwana alikusudia ukaweze kutoka. Maana ni hii tu njia ya ubatizo ambayo itakulea ukaweze kufika kile kiwango ambayo Bwana anataka ukaweze kuwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nitaachia pale ili katika ukaweze kujua umuhimu wa ubatizo katika maji mengi. Haleluya. Wacha tuingie katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, na najua kwamba maswali tutakuwa nayo Jumapili ijayo wakati tutakuwa tunamaliza section hii. Kama utakuwa na jambo, kawaida utaandika mahali ili tutamalizia Jumapili ijayo katika mahali pale. Kwa hivyo tutaingia katika the Holy Spirit, kubatizwa katika maji mengi. Kuna kitu ya maana pale ambapo sio tofauti na kubatizwa katika maji mengi, ama mahali pale haihitaji labda kitu fulani ama kitendo fulani kitatendeka ndio ijulikana kwamba umebatizwa katika Roho Mtakatifu. No. Haleluya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ile tu moja ambayo unaweza, vile tulisema kwamba kubatizwa kwa Yesu Kristo ni kuzama ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. So the same, but hii nayo inakuja utofauti kidogo tu, lakini ni the same ya kwamba kuzama ndani ya Yesu, but hii inakuja tofauti. Tofauti hii ni kwamba tutabatizwa tu katika Roho Mtakatifu wakati ambao utakuwa kini kusikia neno la Bwana na likatae ndani yako, na hilo neno ndio litakayofanya ya kwamba ukae ukabatizwe katika Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Amen. So Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza, hawezi kukaribia mahali ambapo kuna takataka tofauti. Haiwezi. Haleluya. Roho Bwana hawezi kukaa
kitu ya kwanza, ili ukaweze kufahamu ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba mtumishi wa Bwana asimame hapa akaweze kuhubiri. Wakati utafungua roho yako, wakati utajitakasa mbele za Bwana, wakati utaachilia mbele za Bwana, neno hili wakati litakufikia, neno hili wakati utalipokea, likalete kitu ndani ya moyo wako, hiyo ndio itakuwa umebatizwa. Haleluya! Hapo ndio Roho wa Bwana ataingia ndani yako na kuanza kufanya kazi na kuanza kukuhudumia. Haleluya! Through the word of the God. Haleluya! Sio ingine ya kwamba labda nimeona watu wakifanya visanga, wanafika mahali wanasema imefika wakati Roho Mtakatifu ikaweze kuingia watu. Kwa hivyo wanaforce watu kiwango kwamba wanaanza kuongea katika ndimi. Hata yule ambaye adui atasukumwa kuambia kwamba anza kufanya ishara wakati ili ukapokea Roho Mtakatifu. No, it's a different through the word of the God. Wakati utafungua moyo wako ukajitakase, ukamsongee Bwana, Roho Bwana atapata nafasi ndani yako, ataanza kuhudumia mahali ambapo uko. That is the way ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo wacha tuende katika kitabu tukasome mahali pale, tusome Luka 24 mstari wa 49. Luka 24. Before tusome pale, wacha tusome Matendo ya Mitume. Na naipenda hii kitabu. Hii kitabu wakati kama hukumaliza na kuna kitu chochote, rudia hiyo kitabu kusoma. Haleluya. Hii kitabu mimi kimenibariki. Atukuzwe Yehova kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Sio rahisi kumaliza hii kitabu. Mimi mwenyewe nilijaribu chapter nyingine nikashindwa. Lakini kuna hilo msukumo ambapo ilikuwa wakati nitangazwa hapa nikasikia kwamba nitaenda ndani. Hii hakika imenibariki. Haleluya. Kuna mambo ingine ambapo ilikuwa sifahamu, lakini wakati ambapo nilienda ase niko na ufahamu wa hili neno ambalo siwezi sema kwamba ninaifahamu kabisa, lakini kile kidogo ambapo Bwana amenifunulia kupitia kwa studies ya Biblia. Haleluya. Matendo ya Mitume 1:45. 1:45. Hebu tukapate mahali pale tuone Bwana anasema nini. Inasema hata alipokuwa amekutanika nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mulisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho baada ya siku hizi chache. Amina. Bwana apewe sifa. Amen. Sikia, wakati ambapo walikuwa wamekaa kule mahali ambapo waliambiwa waende kukaa, hawakukaa tu pale kwa ajili tunaenda kukaa maana tuliamrishwa tuende kukaa, bali kule kukaa walikuwa wanakaa wakisoma neno la Bwana. Naamini ya kwamba demo wakati walikuwa wanasoma, demo Roho wa Bwana alikuwa anashuka anawatembelea. Haleluya. Maana hatuwezi tangaza kwamba tutakaa katika hii nyumba tukilala tu tukingoja. Lazima tuwe na sababu ya kwamba kuitana kwetu mahali hapa kuna sehemu kukafadhalishwa, maana kuna kitu fulani ambayo Bwana ameamrisha ya kwamba kanisa tukaweze kukutana, na kupitia kukaa hapa kuna neno lake ambapo analeta ni kwa ajili akaokoe nafsi zetu. Haleluya. Si ya kwamba ni kukaa tu.
na unaweza kuja katika mikutano mingi kwa ajili hauna hiyo ufahamu utoke hivyo, lakini wakati ukasikia sauti ya Bwana ameamrisha kwamba tunastahili kukutana hapa, kuna sababu. Wakati utakuwa attentive na kusema kwamba nitasikia ni nini Bwana ameamrisha ya kwamba nikawe mbele zake, hiyo ndio utaona matokeo. Amen. Haleluya. Baada ya hiyo mkutano kuisha, sasa ndio matokeo itaonekana. Kwa hivyo hao wakati walipata Mikaeli huko, walikaa wakatulia, wakasoma neno la Bwana, wakapata ufunuo, wakazidi kujitakasa, maana mahali pale ilikuwa amri ya Bwana. Ninajua kwamba walikuwa wanatubu na kulilia Bwana na kupokea neno la Bwana, likazidi kusililia ndani yao, likazidi kuingia. Wakati walipojitakasa wakawa wako sawa, Bwana akaachilia Roho Mtakatifu akatawala mahali ambapo wako, akachukua nafasi katika mioyo zao. Haleluya. It's very important. Wakati ambapo unasikia mkutano yote iko mahali, lenga hiyo mkutano, useme Bwana, nipofunua hiyo mkutano, ninapoenda mahali pale, makusudi ambapo ulikusudia kwa hiyo mkutano, Bwana ilipate mimi. Haleluya. So utapata kwamba utatoka hapo na kitu ambaye itasalisha hiyo mkutano. Kwa hivyo wanafunzi hawa walipoenda pale, walingoja ile Bwana alikuwa anasema, na hakika Bwana aliachilia. Wakati aliachilia waliona matokeo, maana walikuwa pale wakiwa waoga, walikuwa katika nyumba ile mtu hawezi omba, walikuwa katika ile nyumba mtu hawezi hubiri, lakini Roho Mtakatifu aliposhuka pale, wakawa na nguvu ya kuomba, wakasema tutakaa hapa, tutatoka nje tutangaze uzuri wa Bwana. Haleluya. That's why nikasema kwamba kuna lesson tulifundishwa mahali hapa kwa ajili ya vipaji zile tuko nazo. Aliwezi kutoka kionekane bila Roho Mtakatifu kuinvite. Haleluya. Haiwezi kuwa na impact mpaka Roho wa Bwana akaingia kati, ndiye atatokea kile Bwana aliweka ndani yako kikaanza kufanya kazi. Ni kwa ajili sio wewe utakuwa unafanya, hautakuwa na uoga tena, bali Roho ambapo atakuwa ndani yako ndiye atakayefanya. Haleluya. Mpe Bwana makofi. Asante Bwana. Twende kwa Luke 24:49. Luke 24:49. Inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini, hata mvikwe uweza utokao juu. Amen. Asante Bwana, apewe sifa. Hii ni ahadi tu Bwana alizidi kuahidi wanafunzi. Hawakutoka tu kabla, lakini walitulia wakaweza kupokea ile Roho, wakaweza kubatizwa. Hii ilikuwa sababu wakae pale mpaka wakati watabatizwa, ili wakapate nguvu mpya za kutenda ile kazi ambapo Bwana alikusudia kutenda. Haleluya. Wapendwa, ni muhimu kanisa linapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana hii inafanya chochote ambapo Mungu aliweka kwa mtu individual kitajipuka na kitaonekana. Haleluya. Bila hiyo ubatizo utakaa chini na hiyo kitu akitachochewa, kama kikatazidi tu kukaa miaka nenda rudi, lakini akitajitokeza ya kwamba watu wakafahamu ya kwamba kuna nabii katika kanisa letu. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu akichukua nafasi, hata jua kwamba anatoa unabii, hata fahamu ya kwamba anatoa unabii, atajipata akitoa unabii kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya.
Twende katika Matendo ya Mitume kwa haraka, 8:1 hadi 4. Matendo ya Mitume inasema 8:1 hadi 4. Soma hapo. Siku ile ukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Yes. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba, na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Amina. Bwana apewe sifa. Hii inasema kwamba without that Roho Mtakatifu hawa watu hawangeenda kutangaza, maana Paulo tayari ako tayari kumaliza yule ambaye analitukuza jina la Bwana. Kwa hivyo hawa kwa ajili walikuwa na kitu kingine tofauti katika ulimwengu mwingine tofauti, hata hawakusikia mambo ya Paulo, walitoka na wakatangaza kwa ajili ya ujasiri ambapo walikuwa nao. Haleluya! Wakati unapopatizwa katika Roho Mtakatifu, kuna kitu ambapo na ujasiri utapata. Ile ujasiri utafanya mambo si ya kawaida. Watu watakuangalia, waangalia udogo wako, lakini matendo yale ambapo utatenda watastuka nao. Ni kwa ajili ya ujasiri ambayo Bwana atatenda, amekupa. Utatenda matendo makuu yale ambapo katika umri wako utaonekana kwamba haungeweza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kitu ambapo iko mahali hapa, Roho wa Bwana siye kwamba inaangalia kwamba kuna age, haiangalia kwamba mwenye anasaidia apatizwe ni mtu fulani. So long as utafute utakaso wa Bwana, Roho wa Bwana itakuwa juu yako. Haleluya. Haijalishi umri, haijalishi